Focus area ya kwanza ni mambo na environment, upandaji wa miti. Tunapanda miti kwa sababu tunaelewa mazingira ambayo tunaishi. Baadhi ya wamama ambapo tuliwachukua tukawapatia kila mtu portion of land kidogo kidogo, ili aweze kulima na aweze kupata kidogo ya kusaidia familia. Tunaelewa mambo na changamoto za kambi, mambo na kategori, ili iweze kuwawezesha kidogo. Mazingira bora ni afya yako, mpenda mtazamaji, na kwa msimu huu ndio tunakuja tena kwa mara nyingine. Karibu sana kwenye video hii ambayo tunatembelea leo CBO moja ambayo inajiita Lift, lakini Lift ni CBO ambayo inahusiana na swala ya mazingira. Lakini kwa leo hatujajua mazingira yao wanailindaje na wanafanya nini kiukubwa. Kwa video utatambua mengi sana. Jiunge nasi ili usikose kufaidia mawili matatu kuhusiana na masuala ya mazingira hapa Kakuma mnamo kambi ya wakimbizi nchini Kenya. Naitwa Esther Shubabu, Chris Santos anashikilia kamera. Jiunge nasi utafahamu mengi zaidi. Karibu mpenda mtazamaji, Beyond Borders Podcast Connect, tunakuwa tunakuletea tena mara nyingine kipindi chako kipendacho Sauti ya Mkimbizi, ambacho kinakuwa kinaletwa nami Esther Shubabu. Na tuko na ndugu yetu hapa sasa hizi. Salama. Ni mara ya kwanza tuko pamoja kwa kipindi hiki, utajitambulisha watu wakufahamu? Asante sana. Kwa majina naitwa Baraka bin Isaac. Leo tuko hapa ofisini kwenu, sijui nyinyi kina nani? Asante sana. So sisi ni Lift, mimi nafanya na Lift CBO ambayo inaendeshwa na vijana na mimi ni coordinator hapa. Lift mnafanya nini? Lift ni kiundani kabisa, utatufafanulia vizuri. Sawa, Lift kwanza hiyo sio a vibration, hiyo ndio vile ilivyo. Lift maana yake ni kuinua mtu juu. Vile ambavyo sisi tunahitaji sisi sote tukue sawa sawa. Yule ambaye ako chini ni lazima ainue mwingine akue juu, sisi sote tukue equal. Lift ni kampuni ama ni CBO ambayo inaendeshwa na vijana ambao wamekuja wamekaa chini wakaleta wazo la kusaidia jamii. So Lift hapa kuna zile activity ambazo anafanya ambayo inasaidia community, ni vile ambazo focus area ni 3 ambazo Lift CBO inafanya. Focus area ya kwanza ni mambo na environment, upandaji wa miti. Tunapanda miti kwa sababu tunaelewa mazingira ambayo tunaishi vizuri, miti inahitajika. So tunapanda miti na baada ya kupanda tunauza miti. Pia hapo kwa miti tunajua kuwa tunaweza kuwa tukipanda miti, kuna wale ambao huenda labda anaweza kakata miti sababu ya kuwasha moto, vitu kama hizo. Lakini sasa tena tukakuja na solution nyingine, tukawaletea jiko ambayo haitumii mkaa. So kwa sababu lengo letu tunahitaji miti na tunajua sisi sote faida ya miti. So pia tunafanya mambo na agriculture, mambo na kilimo kiufupi. Kwa kilimo tunapanda mimea, tofauti ya mimea ambayo tunafanya. Hizo mamboga mboga tunafanya. Kuna baadhi ya wamama ambapo tuliwachukua tukawapatia kila mtu portion of land kidogo kidogo, ili aweze kulima na aweze kupata kidogo ya kusaidia familia. Tunaelewa mambo na changamoto za kambi, mambo na kategori, ili iweze kuwawezesha kidogo. Baada ya hapo sisi kama Lift tunawapatia kila kitu. Tunawapatia kwanza vitu za kulima, mbegu, maji, tunawapatia kila kitu chochote. Lakini kwa sababu ya manufaa ama ya kujaribu kurekebisha hizo vitu kidogo kidogo, ndipo sasa wao wanatoa 20%. So nikisema 20%, naashiria kuwa kama mama akiuza mboga za 100, sisi atatupatia 20 peke yake. Ndizo ambazo atatupatia. Then hiyo 80 yote ni yake. Kwa sababu waende kutatua hizo shida kidogo kidogo kwa nyumba. Na sisi ile 20 si ati labda ni manufaa yetu, tena ni manufaa yake. Kwa sababu huenda labda kitu kitakuwa kinahitajika, kitatoka kwa haraka, water can zitahitajika kwa haraka, tunawapatia hizo vitu za kulima, tunapatia. Vile vile pia tunafanya mambo na beekeeping hapo kwa agriculture. Beekeeping namna ya kufuga nyuki. Hiyo ndio ambayo inaendelea. Ni vile tunasubiri nyuki zenyewe ziingie, lakini mahali tumeshatenga. Pia
tukakuja na wazo la kuweka fish pond, namna ya kufuga samaki. Kwa sababu tunahitaji mambo na kukula, tunaelewa vile iko. So ndio maana tunazunguruka hapo mambo na hiyo agriculture. Kando na hiyo pia tuko na livelihood. Kwa livelihood zimejigawa. Kwa livelihood kuna mambo na kushuka, ile mambo ya kushuka wamama, vitu kama hizo ya vitu za nywele. So hiyo class ipo, either inaweza kuwa ni class, pia kama unataka services unaweza ukafika lift. Pia kuna mambo na kushona, mambo na kushona manguo, hizo vitu zote za harusi nini na nini. Pia ni class, ama pia service inaendelea hapo hapo. Ukitaka services unaweza ukakaribia hapo lift, utasaidika. Pia kuna mambo na upishi, catering. Ya upishi unaendelea hapo, ni class. Tena pia services iko, either maybe naweza nikahitaji kuhaya vitu, sufuria, hizo vitu zote unaweza ukafika hapo. Pia nikitaka kupikiwa keki unaweza ukafika tu hapo, vitu kama hizo. Na ukitaka kusoma pia utakaribia hapo. Pia kuna mambo na phone repair, utengenezaji wa simu. So vijana wako hapo na hiyo class inaendelea. Simu ikiharibika wanatengeneza, na hata sisi kama mastaff hatuna shida yote ya simu. Simu ikikuwa kidogo tu hivi tunapatia hao phone repair, wanatatua haraka haraka. So na pia na ICT, hiyo mambo na digitali computer. So hiyo class pia zinaendelea. Lifti mlianza aje kwanza? So lifti, kama nilivyosema awali, lifti ni vijana ambao walikuja chini, walikaa chini, wakaleta wazo ili tuweze kusaidia community. So wazo hilo lilianza 2022. Hilo ndilo wazo ambalo lilikuja. So baada ya hiyo tukaanza ifanyia utafiti, tukasema ni lazima hii wazo litimie. So ndio tukaanza kufanya mambo na registration. Unajua kabla ya kuanza kitu ni lazima ukuwe na kibali. So tulitafuta hizo vibali na tukapewa vibali, ikakuwa 2024. So now tuko full registered, recognized, na hata tuko na hizo zote za serikali, tuko tu vizuri. Kwa leo mnafanya kazi na watu wa aina gani? Nyinyi wenyewe, kwani tunaona wewe ni Mkongo. Sasa mnafanya Wakongo peke yake ama? So hapana, kwa sababu kambi hili halibebi tu Wakongo peke yake. So hapa tuko na nationality mingi kabisa, kwa sababu hata center admin ametoka South Sudan. South Sudan. Pia hata hairdresser ni Somalia. Pia utapata hizo vitengo zote tumemix kabisa. Tumemix nationality zote tofauti tofauti. Na kwa sasa mnakuwa mnakumbana na shida gani kwa hivi vitu vyenu? Changamoto kubwa sana ambayo sisi tuna face kabisa, na kulingana mazingira, ni maji. Kilimo ambacho sisi tunafanya ni ile ya kutumia solar pump, kwa sababu lengo letu vile ambavyo nilivyosema awali, tuna deal na mambo na environment. Na environment hatuwezi tukatumia generator. Generator hiyo ina pollute environment. Sasa sisi tulikuja na ile method ya kutumia solar. Solar inavuruta maji kutoka chini alafu ina supply kama kawaida. Sasa inafika mahali wakati ya kiangazi, maji inashuka chini sana. Sasa hiyo ndio changamoto pia kwa upande zote mbili. Sana lengo letu tunataka tuzidishe kile kiwango ambacho tulichokisaidia. Yani tuzidishe, kwa sababu tunataka hata tukue na portion na land kubwa sana. Na land kubwa ni lazima tukue na maji. So yetu tunataka tukue na borehole. Ndicho ambacho sisi tunakalia chini, tukue na borehole, ile maji ambayo inakaa na sustain, sio kauka. Hiyo ndio lengo letu. Lakini shida ambayo tuna face sahii ni hiyo changamoto ya maji. Kwa sasa mnakuwa mnafunza bure ya maji? Hapana, unajua kwa sababu sisi hatujakuwa na wale wafadhili ambao wamesimama. Ni lazima kupitia wale wanafunzi ndio ambao wanasaidia tena ile project iende. Na hatulipi kama vile inavyotakikana kwa zile institution kubwa kubwa. Sisi tumejaribu kuiweka kwa ufupi, yani kidogo. Kuna vile tuseme vile ICT, mambo na computer, beginner ama advance. Kulipa kwetu registration ni 250, kwa sababu tunaelewa mazingira vile yalivyo. 250 kwa mwezi ndio analipa 500, na inachukua miezi 3 peke yake. Vile vile kwa phone repair ni 500 registration. Then kwa kuanza kusoma unalipa 1000, na ni course ambayo inachukua
miezi mitatu. Pia vile vile hao wasusi kushuka pamoja na kushona niyo registration ni 500 kwa mwezi wanalipa 1000. Kwa sababu iweze kusaidia kununua zile mahitaji kidogo kidogo. Kwa maendeleo gisi mnazidi na kuendelea, unaona level yenu itakuwa wapi kwa hii miaka inazozidi kuja hapa hizi 5 itakapofika mwaka 2030? Kwanza kwa vile ambavyo ninavyoona kufika hapo baada ya miaka 5 na hatimaye tutakuwa tumeshafungua, hata imekuwa branches nyingi, hata Kalobeyei yetu tunahitaji pia itafika. Tunataka tukue imeshakuwa kubwa, tumezidisha na tukue tumereach watu hata kama yuko host ni lazima tufike huko, kwa sababu lengo letu ni kusaidia watu wote. Inaweza kuwa ni refugee, inaweza kuwa ni citizen, hatujali, but lengo letu ni kusaidia watu, na tuna imani kuwa baada ya hiyo miaka 5 tutakuwa tumeshafikisha watu wengi sana. Kwa ujumbe gani basi unaweza kuwa na ukasikia leo? So kwa kifupi, kwanza naweza nikasema kwanza asante. Asante kwa kuweza kunipatia nafasi hii. Pia ningeweza kukaribisha kwa yule ambaye huenda labda hajajua lift vizuri, anaweza akatembea lift kuja kuona vile ambavyo, unajua ni lazima mtu aone, si kusikia. So ni lazima akuje aone. Pia huenda labda kuna yule ambaye anajua hapa vile ambavyo nimesikiza hawa watu wanaweza wakasaidika hapa. So pia anaweza akatuambia ati kwa vile ambavyo nyinyi hapa nimeona hivi na hivi, hii inaweza ikawasaidia. Tunaweza kuwa tunashukuru. Na sisi hatubagui, mtu yeyote anaweza kutupatia idea. Tunakubali. Location tuko hapa Kakuma 1 block 14 hapa opposite na Fashoda. Hapo karibu na Fashoda tu hivyo, ukiuliza lift hapo watakuambia. Fashoda ni ile shule ya wavulana. Hapo ndipo ambapo tunafanya activities zetu. Lakini so far vile ambavyo tunaendelea, tunataka, sababu tuko na center 2, lakini ambayo tunaitumia sana, ambayo ni ya kwanza ndio hiyo hapo Fashoda. Lakini pia center nyingine ambayo kwa sasa tunaenda kuifungua iko hapo Sanitation. Sanitation ni center nyingine ambayo tulipewa na Peace Wind, ambao walitukabidhi baada na wao kuona vile ambavyo tunasaidia community, na wao hawakukuwa na kizuizi chochote, wakasema tumewapatia hiyo center. So pia soon tunaangalia vile kuna zile ambazo budget tunaiweka ili activity zote zikae hapo kwa barabara, kwa sababu kuna zile activity ambazo zinahitaji ma customers. Zikikaa hapo kwa barabara itakuwa vizuri. So ndio hivyo. Kwa siku yako leo tunashukuru sana. Pia na mimi nimeshukuru sana. Ndio, kama ulikuwa unajiunga nasi, ni ndugu zetu wa CBO toka Lift. Tulikuwa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na jinsi maendeleo yao yanakuwa, walianzaje, changamoto ambao wanakuwa wanazipata. Vile vile umesikia mengi, wako hapa Kakuma 1 zone 14. Ni hivyo, unakuja hapa Fashoda, ni shule ya wavulana, unakuwa unapata bila shaka ideas, na vile vile msaada wako unahitajika. Kwa mengi zaidi kuhusiana na masuala ya Kakuma, jiunge nasi kwa video zetu zinazofuata. Naitwa Esther Shubabu, Chris Santos alikuwa anatupeperusha hewani. Tukutane mimi na timu nzima, tuseme tu bye bye.